Sasa, tunatoka kwa compression, tunaingia kwa partnership. Akari. Mimi, lakini mambo bado, na yati wa Swahili walisema, alisitukane na wakunga na uzazi ndalipo. Tutaendelea mbele, manake sisi tunataka kuunganisha Wakenya wote wale kama kitu kimoja. Na vile mimi nilisema juzi tunataka kupigana na ile adui mkubwa yote ambayo inaitwa ukabila. Wangapi hapa wanaunga mkono hii mambo ya tutoke kwa compression tuingie kwa partnership na kani? NDP! NDP! Harambe! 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 Jomenyana! Jomenyana mwye! Jomenyana mwye! Umo! Jokurwa! Wawa jani kuma wawai bol! Jotulo de Chalengima, tu acepe, yo carmen, yo tulo, ya no me va a llevar a los siempre. Una más cuido siempre. O más, pero yo como. O ay, yo le voy a llevar a ahora a mí. Bueno, a la leyica. Como yo que vaya, no deja cuya cuya borra de niña, muy hermano. NDP! NDP! Yukurua! Yamoka Duacho! Yamoka Mukorua! Uye! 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 Mondo wa mbeli kiki marajiele, mondo wa rile kumendi kituto mama kuma Kenya, mondo wa negi nyo tuyo nyekucha. Jomo kumi hilo, kwa jini kengi kwaru ni mingu mnila mkwa. Ni nage uzi. Kukuli ya wile. Kukuli ya wile. Kwa jini kengi kwaru na lokuwa, kiki kwaru na mnaga uzi, niki nyo kwa mtelo. Kwa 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 kwa
na vile vile wamesema hawa watu wamesema wanataka amani, wamesema hawataki mtu yeyote ambaye anakuja hapa kuleta uchochezi kuambia akigeuza, maanake ile kitu ambayo inageuka hageuzwi. Na Kenya imegeuka tayari, yule ambaye hajui aende nyuma miaka 10 iliyopita, ajue sisi tumetoka wapi, kule tumetoka nyumbani. Lakini sisi tunasema suluhisho ya shida yetu haiko nyuma, ni kuangalia mbele ili tuweze kumaliza Wakenya wote. Wale wengine ambao wanapiga kelele, ukiangalia historia yao, wao wote ni wale ambao walikuwa wananyanyaswa watu, kama wale mahonga ambayo wakati ya mama walikuwa wananyanyaswa na nchi. Huyu ilivyopatikana wao wakawa mstari ya mbele kwenda kule mbele kwenda kufanya nini, kuona matunda ya huko. Tunataka kuwaona ya kwamba mambo yale nini yote yanapanga sawasawa, kama Wakenya wanaungana pamoja. Nani ya mwisho ambao nilikuwa nimewacha hapo nyuma ni mambo ya ardhi. Tunataka ardhi iwekwe kwa upelekeke chini ya hifadhi ya serikali na itumike kwa mambo ya maendeleo, ili watu ambao wanataka ardhi ya kujenga viwanda wapewe, wale watu wanataka ardhi kufanya kilimo na kutoa mazao wapate. Lakini mtu asichukue ekari 5 anaweka hapo kando, yeye anakuja tu na lobe na kununua nzuri na wananchi yaona ardhi. Hii vile vile tukomeshe kabisa hii mambo ya land grabbing, ile ya kuzi ardhi. Unaona plot iko pale, mwingine anakwenda anaanza kujenga kila hata ile ya choo ya munisipa, anakwenda wanachukua wanaanza kuweka kama duka. NDP Harambe, Harambe. Sasa sina sitaki kuendelea mbele sana. Ni furaha yangu sasa kualika rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni mwenyekiti wa chama cha KANU, Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi aongee na nyinyi. Karibu.